I'm going to say wa kilungu cha kitindo. K ni kitindo. Mbona ni mambia. Kwa mwako mwana mwone witu. Ndani mudama. Kanaja ukina. Kuma wana nomba kwa ke. Ndani mudama. Yes. Ndani ukina. Ndani ukina. Ndani ukina. Kukundenja. Kukundenja. Kuli kwa hikala. Nika lako. Kukura wala. Kukura wala. Kukura wala. Kangundo road. Kangundo road. Nilelo ya wibaya ya wende tu. Kukura kangundo road. Na nika lako. Ilanda MCM. Nika lako. Nairobi. Digalabani bone sobe je nyumba sia au mama kwa kwiga practice ila tu tu mapundisi guitar sia kwa niki hatu mapa kwa studio to wezi mai kalamu sia akitema megala ko so we have to be to kama ni abani namo musesia kitindo ni zambia kuma yu mpaka wizo kana hicho mwana kila kende kuma ni mwana manu ni matuko ayo to mheshimiwa kwa ziara tangazo ni kama mheshimiwa bijabu bango hadi bijabu musesia ndambe na kitindo umane. As you know, na kinamono, tithiane, kitindo.